Ani aje? Poa man. Adi, kupotea, adi siku hizo kacheni man, ulipotelea wapi? Hizo wachana na nazo man. Tumekuletea mali safi hapa, ilishika kwanza kwa wapi. Kujera ni gani? Hizi ni mbili, hii kwanza inaweza kuwa mint chika, alafu iko ya set chika. Na, uko shua hii mwenye ali? Man, nakulia nini man, nimekuletea mali safi. Hizi ya wizi man. Wizi kando, nimekuletea mali ununue, si wizi ulie. Niambia mimi ni mwizi, najua mimi ni mwizi. Na kweli si ulisemaga tu unaokoka na unaenda church. Yeah, mimi yeah, nimeokoka. Na mimi ni mwizi at the same time. Mwizi na ingiaje na unaokoka. Sasa nataka nikuelewe. Haya. Kwanza mimi ni mwizi na mimi ni Mkristo. So, kama Mkristo na ya employ zile values nini? Tajali nifunza kama gani? Love, mercy and forgiveness. Sasa love na mercy na ingia forgiveness na ingiaje kwa wizi? Love. Napenda kuiba. I love doing it. Forgiveness. Nasamehe msemani mwingine huyo. Tu obvious sahi ananitukana. Sasa nikuulize. Ana sahi hata obvious anataka nikupe tulia. Alafu yani imebakia mercy. Nimuonea mercy huyo msee tu. Sahi ni obvious. Wasi wanabeti wanakufa na beti huyo mzee. Maybe anabeti na hiyo, anabeti na pesa rent. So maybe akikosa tuende ako fiti. Wale watu wanampigia simu kila siku stress hata bibi maybe hata akona baby mama huko nje anamsumbua stress. Unaona? Nimejaribu kumpongeza shida. So nimemuonea maji. So ni sasa tulia. Unafika bei viki? Nikuulize swali. Ni unaibia mzee alafu unasema tuna employ virtues zenye God alikuwa nini? Yeah, ya Ukristo so na hizo virtues na zile employees. Unaziona sasa kama love, forgiveness. Wewe cheki unafika bei viki? Ngapi kwanza? 3. Hai 3 haiwezekani chwani. Kwani haiwezi? Achwani man, chwani. Kwanza hii simu ni poa lakini chwani man. Mani nakukolea man uko na side chick hapa hivi una ngori. Uta kato machine hapa hivi. Wewe cheza ka. Si ni kuwai chwani alafu hiyo nyingine utapitia kwa mkoro ama. Haina ile cheki. Kwanza nitakulipa aje. Utaniwai do, tutapatana. Mimi baada ya. Ni sawa, ni sawa basi. Unajua wewe sikuamini. Zee, oh spani. Na sita kutwa. Azii wewe zitrakiwa man. Ndio ile wala wasee.